Tena na tena na tena na tena. Ulan. Tunaifanya tena na tena na tena. Yeah, tunaifanya tena. Ay, good. Hiyo nini nasikia? Oh, kumbe ni baridi. All right. Meru! Meru, Meru, yo man. Kwa hapa manze, the audition is gonna go down sahu. Sahi, sijuu kwa hapa. Three steers, manze, tuko huku hivi, tunatafuta ma DJ. Ma hype master, manze, ma rapper, ma singer, you know. Asio, manze, kama uko pale, manze, piga ile look, kama ujafika, manze. Chumbuka sahi maze. Uko wapi? Uko wapi kama uko wapi? Where are you? Kuja tushikishe show. Unashikisha show. Unashikisha kila kitu. Unashika waya, raka, show, kila kitu. Safaricom Toys Alive 2018, now see you. Aha. Aha. Aha.